Mama yetu ameongea hapa na akasema wacha niongee kidogo siasa. Mama tunakushukuru. Kwa sababu kama sisi bado ni viongozi tungesikia mawaidha yako. Hii inchi si ya watu wawili. Hii inchi si ya Wakenya 10. Hii inchi si ya wajumbe. Hii inchi si ya mawaziri. Inchi hii ya Kenya ni sisi wote, na tunashukuru mama kwa kutuambia hivyo. Wametutangulia, walikuwa ni viongozi, na sasa wanatuangalia tukifanya mambo yote ambayo tumefanya sasa. Tunaendelea kufanya. Naomba niseme kwa viongozi wenzangu, tunaangaliwa sana. Tunaangaliwa sana. Tuache kelele, tufanyie watu kazi. Kelele hii inakuwa kikwazo kwa watu ambayo walitudhamini na kutupatia nafasi ya kuwa viongozi kwa wakati huu